So nimekama kudiscover kuna fish flani inaitwa clownfish. Wale mjui clownfish, clownfish ni ile fish ya Finding Nemo. Finding Nemo. So apparently a clownfish has the ability to turn female if need be. So all clownfish zao zaliwa zikiwa male. But ikifeel at this juncture ni fiti tu nikiwa mresh. Inakuwa mresh. Wow. Hey, neza kuwa tu fiti. Una imagine humans tungekuwa na hiyo kitu. Kaligrafa kwa mahali anakuambia, "Eh, hey, niaje buda sinione kitu hata." Eh, hey, spati agi my boy pesa mimi. Ah, ina mambo. Tuma kitu gabe, tuma kitu. Mkurugenzi! My man! Yo, yo, yo! Stories of my life, episode 10, come okay? Worry no more. You know why? Cause I got you, man! Leo, nimesema, hizi story nimepiga peke yangu for so long, maze, wacha nisikue very monotonous. So leo nataka nilete mutu. Want to bring someone. Kuna mtu amekuwa tu akikaa huko nyumbani anaga form nikaona siwacha nisaidie tu huyu mtu bana akuja hapa tukae chini tupige story na yeye angalau nimsaidie unajua ni mtu tumekuwa tukisaidia for some time it will not hurt to continue doing the good job. Hey, kama si wengine wetu kuna watu wangekuwa wamekula shida hii town. Hawezi ni introduce hivyo ama niende mrango iko wazi ndugu watoka nitoke kam usitoke kuja katu pole introduce me vizuri honestly he's a guy tunamtambua sana yani ako sawa huyu jamaa na we are very privileged to have him here on this couch. Wewe tungekuwa wapi bila wewe. Yes, asante sana. Thank you so much for having me. Eta ko timo de kama ni wadegwa. Karibu sana bro. Ndio hiyo. Ah, buda. Tunafurahi kukuona hapa. Ah, umesema lazima uongeze mchuzi kwa story. Ukaona lazima nikuje. Na sasa mimi nikaona na mimi sitakuangusha. Nitakuja nikusaidie. Ukiongea hivyo unaniangusha. Eh. Usiseme ya kuku ana mchuzi kabla ukuje. Yeah, unaniangusha. Yeah, maze bro. Nafurahi sana jo. Umekaa mimi. Songa huko. Songa huko. Hatuwezi social distance. Songa na huko. Brazi naweza kaa hapa nianze kuambukizwa. Yana uwe sema na fry. Unasema niko positive. Yeah, I use positivity. Brave! Mkurugenzi! Ah bro. Yaani nilikuwa yani pale ushakaa unaona chakula imeandaliwa umeambiwa mkanae mkono. Uko tu ai hatuambiwi tuingie. Oh unashinda. Ai. Auitwi. Auitwi. Ah no leo nimesalimu amri. Ah wewe karibia. In fact ndio watu wajue tunakuaga in sync. Unajua hata hatujapanga hata story. But we have stories for days. In fact leo, ata pige gani? Hata wacha mtu atuje. Tupige ile yako ya Liz. Ebu, you just pick a word. Pick a word tutapiga story kuhusu. Aya, twende fence. Fence. Ah, mimi niko na story ya fence. Ah, bro. Ah, although nishapiga hii story, man. Ah, but wacha ni recap. Tu sasa brother. Mnamo 2003. Mimi ni kijana barobaro. Niko kidato cha tatu. Sasa bana visiting day mtu amekuja ameletewa mananasi nyingi kibao. Sasa mimi jamaa taki amenipatia zote. Chukua. And you do with them whatever. So mimi niko na bunch ya mananasi hapo nikiingia dom mzee. Boy wangu ananiambia buda unajua hizo vitu zinatengenezaga pombe. Idea. Buda. Idea. Ai, what do we need to do? Kaambia katakata hizo vitu tuweke kwa mtungi. Alafu tuende tuizike.
Hakuna hata kutoa maganda budani. Ni kuweka weka. Ifanye fermentation. Fermentation. Ndio hiyo. Tunataka tu fry na napiga hapa nini visiting ni on Saturday. So by Friday afternoon. Unakuja kurejesha mzazi. Friday afternoon hii wiki inakuwa watu watatii. So sisi tukafanya mambo yetu tukaeka maze, tukaizika. Hiki tu hivi. Friday nimeenda hapo Joy is almost 1 week later but nothing. Ndaka niambia pana hiki tu chukua kaa wiki tatu bana. Nani akona time ya kungoja wiki tatu? Haiwezi. So nikamwambia buda, wacha mimi nikimbie wapi? Pale Mako. Niende nichukue tea. Mako ni market. Ni market. Wow. Keep up, keep up. Really okay. Mako. Alienda kwa Mako. Kwa Mako. So tukaingia Mako. So pale Mako, nikachukua nini? Nikachukua tea. Ndio tufanye kitu inaitwa ikue kama catalyst. Si ndio tumwage pale ndani ni? But nikasema okay, nishafika hapa kwa Baesa. Hakuna haja nichukue tu catalyst niende sini ascertain hii catalyst iko sawa. Usibebe kitu pia sio to a standard. Correct. So nikasema nipatiwe tot. Nionje. Na hivyo ndo nilifanya. Nilionja tot 14. Unajua ni kama ile ni gamless. Ulikuwa ile torch ilikuwa na kitu ka red. Basi. Ilikuwa tamu sana kuwasha. Basi. So ulikuwa unawasha, unajiuliza. Ukizima unajiuliza, ama inaweza kuwa imeisha battery? Acha niwasha tena nikai. Iko na. Ama inaweza kuwa imeisha? Sasa ulijapa 14. 14. Basically ukiweka hizo torch kwa chupa ni mzinga. Sasa mazee, wakati tunamalizia hivi najiambia sasa no, it's time to go. Principal anaingia. Kwa ba. Na principal anajua kila mtu shule. Akiniona hapo noma. Juna wewe hauko unapita sana. Of course. So nilikuwa napia njia za hivi. Nilikuwa na kitabu kwa kitabu yake. We wacha nigonge nini nilipe bill mbio mbio. Nifanye nini? Hii kitu wewe. Narudi wapi shule? Kumbe pombe haipendi hivyo. Ilizunguka kwa system hivi. Ya miguu inatoka kwa miguu inaenda kwa kichwa. Tumbo inatoka. Unajua na it's true story because kama umeketi utumie unasikia ngau kwa poa. Wakati utazimama. Unayumba. Unakatika kama steamer. Joke ni mbaya. Hapa hatupendi hivyo. Okay. Jokes za hapa zinaenda shule. Ni za kufurahi na Mako. Sasa. So bro, nimeenda nimefika pale kwa fence. Okay, sawa. So nikiingia pale kwa fence, kumbe kuna ka fence kamoja kamekaa mbaya. Kakanifanya nini? Katakuligiza. Ile kitu. So imenishika mguu, design nikivuta inaingia kwa nyama zaidi. So siwezi toka. Hiyo ni takriban saa 8 usiku. Hii kitu haikuna. Principal akitoka Mako. Saa 10 nimekulwa na njeve. Ako hii kitu anaelekea nyumbani. Niko kwa sengenge. Nimekaa hapo 2 hours. Nye sengenge ni ngombe. Aki. Mwenye kushikwa na sengenge ni ngombe. Sengenge ni ngombe. Ilibidi nimuite. Ah, principal. Nitoe. Oh, ina kaze mwe nakana kujo. Hata mimi niko kama principal by the way. Mama yangu angekuwa single principal. Ungekuwa principal kwetu. Nione mwambia principal hata watu wakutakia nguo na kuitanga umbwa. Nitoe hapa nikupeleke. Mwame kuita Mr. Mangelete. Kwanza huyo anataka kazi yako deputy principal. Ah, bro. Nilifurahia. Yaani unataka kusema ulidungwa sababu sasa damu iko na pombe, kuna nuka sanitizer. Sasa juu umesema twende kwa fence. Fence ni mzuri na ni mbaya. Fence ni mzuri, inaweka watu hawatakikani nje, wengine wale wanatakikana ndani. Kweli. My experience is quite presidential. Again, shida zangu sio kama zako. Zangu kidogo. Wakati umepelekwa na mzazi shule, umepelekwa usome. Sasa unaenda kwa baa kufanya nini? Hiyo pesa unafaa kuwa unanunulia mkate ndio unanunua nayo bali. Anyway. Okay. That's not mine is quite presidential. Mimi fence ilinifanya ile kitu.
Nikiwa nursery school, nilikuwa nasomea mahali kunaitwa Goe. Goe iko Kandara. Kandara iko niyo on your way to Kangale. Ukishapita Kandara, on your way to Kangale. Yes. So pale shule ilikuwa ya kimataifa, it was an international school because tulikuwa tunafanya English, tulikuwa tunafanya languages, tunafanya English, alafu mnarudia hiyo juu hatukuwa tunaelewa vizuri English, mnarudia na Kikuyu. Bagana maina. Lavuni. So that was it. Ilikuwa inaitwa Kameshe Primary. What? Kameshe Primary ilikuwa ndani ya kanisa, church compound. My dad is a reverend. Yes. So Kameshe Primary is sponsored by PCA Kameshe. Mpaka hapo tuko pamoja? Tuko pamoja. Pause, pause. How to rudi nyuma? How to rudi nyuma several years? The year is ni around 1998. Yes. Staki watu wa guess sana nilikuwa how old am how old I am because I'm quite old. Lakini niko nursery school. Na hii nursery sijaingia sababu nimefika miaka. Hapana, nimeingia sababu mamangu wako busy na hana mtu wa kuachia. Na shule kifunguo ya shule ilikuwa inaweka kwetu. Mungu akasema aka kama mtu vile kanaongea uko serious uko serious. Kanaweza kuja shule. So ni mkifunga shule ilikuwa inafungwa literally. Tunafungwa na kifunguo inaweka kwetu. Yeah, okay. Nimeingia shule mapema sana. I'm very young, hata sijagonga miaka mbili, but niko. So tunaingiana na watu hii. So one of these fine days, it happen President Moi the late, rest in peace, anapita hapo. Now, Moi wakati wowote alikuwa anapita, ilikuwa lazima watoto wote watoke. That's when unasikia maziwa yanayo nini nini. Because yeye alikuwa mtu wa watu hii. Kweli. So kama anapitia hii barabara, watu wote, watoto wote shule zote zifungwe hiyo wakati. Mkate. Alikuwa anakuja anasema nimewapatia basi, wengine wamewapatia mkate, mlikuwa mnaangalia shida zenu. Nyinyi wa mkate 50,000. Zinaachiwa mwalimu. Walimu wanakula 40. 10 inaenda kujenga shule. Exactly. Now pause. Tukae tu hapa tuko. Okay, tusirudi nyuma. Tusirudi. Okay, sasa kwa nini turudi? Okay, okay. Pause doesn't necessarily mean you go back. Unasikiaje nikipiga story? Na wewe uko hapa unapokea. Okay, sir. Yes, hivyo ndio tunasikianga. Ukiwa hapo tukiongojea premier. Ikihesabu 8, 7. Sasa askia vile tunasikianga. Okay. Yeah. You know why? Cause naendelea na story. Okay, fine. Yeah. Na kwambia leo navunja sheria zote. Utakapenda, hautaniita hapa. Sasa tuko pale tunangojea rais mtukufu. Na the reason why tunasikia rais ni sababu kwa manyumba zetu baba yetu amemuogopa. Moi. Hata mwezi muongelelea. Moi. Mama yetu haya ni Moi. Nana story goes around about your rungu ya Moi. Rungu ya you are like ni nani huyu? Na kitu mamangu nakumbukanga alikuwa anasema Moi was very straight and even in his old age he was very straight. Na stories zilikuwa zinapatiwa za mamana alikuwa anacheka na wanaume sana. Okay. Tumelelewa tukijua kuna story yeye unasikia anaendaga kufanywa massage sijui wapi Israel. Madhi walikuwa na hizo nini maudaku. So wewe kwako huyu president sio mtu si binadamu. He's a myth. Ako strict na hiyo rungu wake akifungua kuna nyoka ita. Kuna vitu mingi. Sio mtu. Sasa hii wakati akamua anapitia hapo kwa barabara. Lazima tumuone. Shule iko hapa. Barabara iko kama pale chini. Bas. Ni mahali tulikuwa tunateremka. Kameshe unateremka. Sasa Moi unajua juu anakuja akiona watoto wengi kweli lazima mumuongoje mmeambiwa atafika hapo saa 5 hakuna simu so mnaongojea but lazima apite yeye alikuwa man of his word. So tumekaa shule so tunaomba mko ready for more saa hiyo hakuna unajua wakati shule kulikuwa mna disrupt normal learning unaona leo hakuna learning kuna donors wamekuja kuna watu wanataka kuongelesha watoto mnaitwa hapo parade umefurahia sasa ilikuwa hiyo mood kutoka asubuhi moja napiga saa 5 mmemtengenezea tu vitu ama ni bendera. Bendera tunachukua bendera karatasi sasa hapo mwalimu ndio kumbe ECD tulianza kitambo sisi anaanza kupaint juu black wengine wamepaint karata sijui ni gani lakini walimu wako excited kutuliko ni sawa hao wako nikinyete amefika saa 5 ikafika akuji saa 7 tukaitwa lunch tukakula ai moyo akuji around saa 8 came the hour
Hata wazazi wetu walikuwa najua moja napita kesho. But, so tulikuwa tumetayarishwa tukaambiwa kani kuvaa tuvae nadhifu. So umevaa nguo nzuri. Moi, hautaki kutoa sweta. So yeah. Unajitayarisha tuende kisichana kilikuwa kinahitaji alikuwa anaitwa Miriam. Sasa hiyo ndio shetani unasemanga nipatie ile yako ya shetani. Timing ya Mungu ni the best. Lakini ya shetani maridadi. Angalia kamera ukisema hivyo. Okay, ni timing ya Mungu unakuaga the best. Lakini ya shetani ndio hiyo maridadi. Okay. Kabisa ndio hiyo. Mimi leo nakutumia vile nataka. Unajua utanipeleka mahali. Sasa manze ule mrembo alinitapikia. Ah! Ali japo. Oh, yo. Alafu ni ile ametakuwa mkono. Yeah. Just slightly before to eat one. Ah. Mafosho mambo show at Trisa ngekelea kapilao. Oh, sasa ni sawa hiyo tukatoa. Eh. So kuna makesi tu zinaendelea za watoto. Juu we are restless. Yes. Sasa wakati they were our came. Bas. Ikafika tukasikia moyo anakuja. Tutokeni. Eh. Amekuja. Remember walimu wako excited kutuliko. Bas. Sisi mpaka na ni ne ne na na kwa sisi na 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 kweli. Tumechangamuka hivyo tukatoka. Kumbuka class hazina milango na dirisha. So munatoka na kila kitu. Mimi I was the youngest and I was the smartest, young and smart. Unlike some of us. But that's not the point. The point is nilikuwa kadonyere. So watoi wanatoka alafu ni ushago. So watoi either hawakwenda shule mapema. Yes. Tu wamekula viti. Wakatoka wote na walimu. Eh. Sasa mimi niko hapa na bendera yangu. Nashindwa verse 2 ilikuwa inakunya. Ama tunaelekea. Bas. Mimi wacha nikwambie. Hizo gari ni kwanza. Vua. Vua. Zilikuwa zinapita hivyo. Zile za mwanzo. Yeah. Vua. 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 Na unajua kuna majani. Eh. Vua. Unaona? Vua. Na ni nyeusi. Zina shine. Eh. Ni saa 8 na. Inagongo na kasola. Bro. Eh. Wacha nikuambie true story. Watoto wote walienda, unajua ilikuwa sengenge. Hiyo sengenge yako. Eh. Sasa huyo headmaster wetu sio principal wenyu. Eh. Headmaster wetu alikuwa anakanyagia watoto. Yeah. 1 2 3. Wamepita? Eh. Hey, pita ni ndio huyo mwai. Akaenda. Oi! Mimi niko na huku, nikijua kama ni verse 2 ama ni verse 1 inaanza. Na bendera yangu. Very big. Bendera yangu si kukata kadogo. Nilichukua kitabu mzima karatasi yote ilikuwa bendera. So yangu ndio the best. I'm always wanting to look good. Sasa. Kufika pale kwa sengenye. Bas. Nikaingia. Sina mtu wa kunishikia. Ayayayay. Nika. Eh. Nikienda kupiga hika mambo. Oi. Nichomoke na hapa. Oi. Ai. Ai. Na mbaka walea unaona vile nakaa. Aki. Ni sengenge. Ilikufanya mbaya. Sasa ilinishika. Wa. Na zinapita tu. Guy, kipenzi ni verse 2 ama ni 1. Ndio ndio yule. Ai, atapita. Mimi niko hapa nimekwama. Hakuna kitu. Ai, hakuna. Na ukivuta vibaya kumbuka tumevaa nguo the best sababu president anapita. Ai. Sasa hii utararuka alafu uende uambie mamako ulidaruliwa wapi? Moi, akupatie nyingine. Nimeshikiliwa hivi. We. Bro, Moi alipita nikiwa hapo. Guys. Vua. Ah, bro. Na saa hiyo na waona. Alafu wanarudi wakiza. Kimani yako hapi? Nani? Nani ameona Kimani? Ah. Walinipata hapo nikilia na bendera yao. Nikishindwa kama ni verse 1 ama ni verse. Ogopa fans. Ah, bro. Ogopa fans. Na hivyo ndio sikuona president. Niambia at least tulimuona before atuache. Unfortunately sikumuona. Ever mtu hata nilikuja karibu ni Kibaki. Eh. Kibaki was very young and smart. So this is a story of my life. So Kibaki, I met him, I remember that day it was around saa 6. Eh. So he asked to meet me. Na ni juu tulikuwa tumechapa drama festival. Sasa mkaenda gala ile ya Kichapa drama festival. Eh. Sasa zile items zinakaa maridadi zinaendaga state house. So yes. He booked appointment with us with me. Tulikuwa tumeenda na coral verse inaitwa Kidumbwe. No. Tulikuwa tunaipiga. Tulipiga tukaua. Tulipiga, I think ilikuwa either Kakamega ama hizo drama festivals ilikuwa ile mahali uliniona.
zilikuwa Bomas of Kenya. Bomas of Kenya. So after hapo tunaenda State House. Yeah. Bro, tulienda na kidumwa dumwa State House. Manzi kujitolea sababu ni president. Yeah. Unajua sasa Daya siko mbali hauoni. Hauoni fiti. Manzi saa zile tumemaliza. Shabash. Yeah. Ndio tunaona kibaki ana. Kumbe alikuwa ameenda kujisaidia. Hakuwa na item. Hakuona. Ah, wewe sasa wewe. President wa pili akanipita hivyo. No, afanye andika ngonjera hata kama ni coral wa siava mbili tuone kama Uhuru atasaidia. Wacha tuendelee tusini sana. Boy, mti yangu. Eje fence ni matata. Fence ni matata. Sasa kabla ufunge naona unataka kufunga. Mimi nilikwambia ukiniita hapa na piga story. Weke ufanye kile utafanya. Piga. Tukiwa katika hapo kwa fence. Kuna jamaa yangu. Jamaa unamjua sana. Jamaa hata story yake umepiga hapa. Jamaa anaitwa G. G moja. Na nimekuja kujua kwa hii dunia I only have one true friend. Thank you man. Asikujua utasema mbele ya kamera. His name is Mr. G. Yeah, I had to do that. Unajua vile nilikaa ile siku hapa uki na unasema nikaa kitu mzuri. Oh, you thought I was his? Shameless. Je, alifanya nini? Guys, unfortunately I cannot continue with this interview. Thank you. Sasa umeakaje? Sababu nilisema wewe si best friend yangu. Angalia vile unataka kunibembeleza. Angalia, hebu ambia watu who is your best friend. Sema hapa. Sema ama niende. Huyu ni mtu yangu huyu. Huyu si mtu yangu. Ni mtu yangu. Anasema vizuri. Hivyo ndio viongozi wetu wanatuambia ni mtu yangu. Na atire. Sema. Say like you mean it. Ah, best friend. Kabisa. Hashtag best friends. Mejisikiria from the horse's mouth. Hiyo lazima ungesema. Sema tena mara ingine. Tupige story ya G. Sema, sema. Ama niachane na story. Best friend, tupige story ya G bas. Ya? Nani vizuri uniita. Hiki usaiko. Mr. G, tulikuwa naye college. Yeah. Umefikia story yake na kama hujasikia story yake on a previous episode utatafuta Mr. G. Mr. G fans ilimfanya kitu. Bas. Tumemaliza pale Kenya Sor Mass Communication. Our class was one of the young and smart. Tumemaliza Kenya Sor Mass Communication, tume graduate. Bas. So we need to celebrate. However, juu tume graduate, yeah, msupa wangu mimi bado wako shule. Aha. Anaitwa Celestine. Nako shule. Yes. So she was like 3 years nyuma yetu. Uh-huh. So juu sisi tumesha graduate. Yeah. Gerard ameenda kwao kino. Yeah. Mimi nimeenda kwetu Kamulu Joska. Kamulu Joska. Hey, uko ni Machakos. Ni mm-hmm. So hiyo tunaweza sema ni mako. Hiyo ni mako. Zaza, Mr. G this night imeandaliwa na shule ni ya freshers night. Ai. Okay. Nakumbuka hizo night. Freshers night sasa ni class ya pili after akina sele. So tukaona hawacha tujumuike tukicelebrate pia. Ni sawa. So tulikuwa na Mr. G na mrembo fulani anaitwa Miss D. Sasa tumeenda kuku na Miss A. Wewe. Tumeenda pale kusema shule ilikuwa fiti. Na Miss A namtambua. Sasa tulia. Ah, namtambua. Maybe hata sio huyo nasema. Ni huyo. Ah, na kusomeanga news man. Aya. Sasa ndio huyo umepata. Sasa tumeenda pale tuka have a good time na ni wakati wa kwenda nyumbani. Lakini kuna shida. Miss A. Oh, Miss A. Miss A. Yeah. Akona unaita mukuchu. Shenge yako ya uzee. Mukuchu. Akona mukuchu. What the? Mukuchu. Mukuchu mukuchu ni do. Kuna maweng. Oh, ni maweng. Hata maweng. Sawa. Maweng. Hiyo sasa ndio sasa. Hiyo ya mukuchu. Hiyo wachaneni nayo. Okay. Kieni mahali zilio boards muwekewe. Sasa akona mukuchu. Yeye atalipa kaba. Oh. Miss D. Ah, ako kwenye ana drive. Ana bonge la premium. Ana drive. Bro, wewe. Umesikia? Eh. Jua vizuri who your little friends are. Ako hapa. Eh. So umemaliza? Wow, tukopoa. Mko shwa tutaki tuwapeleke hostel gani na tulimaliza shule? Kaya. Hostel za wanaume it's hatuko hatuna mahali pa kulala. Yeah, yeah. Na tumemaliza takriban saa 9. Gate the only other place tungelala ni kwa kina. Kwa hostel za madem ambazo ni za akina sele. That's the only place tungetulia. Correct. Pause. Rudi nyuma. Aha. Uh-huh.
Nilikuambia tumepatana kuenjoy, si ndio? Yes. Tumemaliza akina Miss D wameenda, Miss A wameenda, tumebaki na Master G. Master G. Master G hajawahi niangusha. Anakuwa na maplan. Kwao ni kino. Ni kino. Okay? In case watu wakumbuki G ni nani? G ni ule kijana akijipanga harusi ya huyu, alienda akadanganywa akaekewa pesa ya bank kwa account. Alafu atisijui wapige transaction gani. Ikamuumania. Tulipatanaga na yeye wiki tatu baada ya kushikwa alikuwa ameokota homa jela. Ni nini? Ai, uko mgonja? Simu yako iko wapi? Gatwa, sasa ndio alitupigia hiyo story manzi amelala ndani. Shida ni nini? Mukuchua alishika mukujumbaya. So G ni huyo. Mr. G tunatoka na yeye unyonyo. Miss D wameenda, Miss A wameenda. Tumebaki na Master G. Yeah. Master G mtu wangu ajaini angusha. Akaniambia, yeah, mi actually kwanza niko na msupa fulani. Yeah. Msupa kwa idhaa yangu. Akaniambia ni msupa mgani. Nikambia wacha. Ushaiona wale wasupa. Ni wasupu. Kuruka. Nikambia wacha. Si hata ndio hii text. Manzi ameniita. Toto si toto. Shida ya boys wangu Master G. Yeah. Sijui shida yake na wasupa uwa wapi. Yeah. Ni wale watu tu wafiti. But kuna kitu tu kati. Constitution yake na wasupa hai. Unapata wako na huyu kidogo huyo wachana yeye unamuuliza kwa nini ndio huyu mwingine sasa ni hapa hata huko sijui tulikuwa tumeenda kidogo kidogo hiyo story sasa this time we were sure ndio hapa sasa yes. After hapa tunaweka fence kwisha waishi pamoja kijana amepona yani kwani mimi nitatoka na msupa shule na yeye ana mtu yeye ni kununulia tu watu zawadi. We? Jua mezinunua? Zawadi Master G amenunua. Ananunua zawadi. Wamemfanya mbaya. Kamera ya kwanza kuona ikinunuliwa na mtu. Jumi kamera nikuwa naona na watu wa kupiga picha. Mtu mwenye hapigi picha. Nijiona na Master G. Alinunua kamera? Yini? Akakabidhi mtu? Akakabidhi. Walai. Kamera kachakati. Lakini alikuwa amefanya hivyo. Na usimuambia. Alikuwa amefanya hivyo. Sababu. Si ati alinunua kamera juu anapenda msichana. Ni sababu waliibiwa. Ai? Waliibiwa hivi. Eh. Pale KMC nyuma kuna overpass ya kwenda South Sea. Iko. Hapo kuna watu wapigani. Hapo hata mimi nimefurahia. Umefurahia? Hapo ukipita tu fence. Hey. Hii story lazima ikuwe na fence. Hey. Ukipita tu fence. Bas. Actually tungechapa tu ya fence. Unaona hiyo fence alafu unachapa story. Ukipita tu hiyo fence bas. Ya KMC. Hey. Kuna nini hapo? Yeah. Waliandaliwa sinema. Sasa tunamwambia usipitishe huu mrembo ni usiku. Miss A asipite hapo. Ni usiku. Ni usiku ya. Akasema pana wachane na mimi tuko poa. Yeah. Akaona kile kinokia KX2 kuna kinokia fulani kilikuwa kipigi. Alikuwa anatembea hivi. Anapeleka msupa. Walifika hapo aligongwa. Alikungutwa kumkumu. Alikuja akimwaga damu. Msichana handbag yake ikaenda ilikuwa na kamera. Hiyo kamera msichana alikuwa amenunuliwa na babake. So that's why the guy had to replace the camera. Yeah, yeah. Aligongwa, akikuja, anakuja kusema, guys, they smashed me. Sasa bala tumsaidia, tunamcheka. Oh, yeah. Kuna nilikuwa ambia si video. Manzi, mpaka wamenda na kamera na msupa. Now, Master G, hatuna kwa kulala. Miss A, ana muku chu ya kabu. Miss D, ame spin. Ako swafi. Manzi, ana spin, anauliza, baby, mafuta, unajua vitu how did it? Mnapiga nanakuza na mafuta 14th imefika. Nashindwa 14th. What does 14th have to do with anything? Na sio February. Niambia what are review nini ya mafuta? They do it every 14th. Mimi mafuta najua ni ya chips. Anyway. Hawa ameenda. So sisi na Master G ni turudi hostel. Yeah. Master G Mungu amemuonekania. Hiyo siku ameambiwa kuja. Mazee. Niko na kitanda safi. Tutakaa hapa. No, alafu sasa hostel za warembo vile zilikuwa ilikuwa ni cubicle, yes. Ni room kama unachiki sasa hapa Lymack sasa. Yeah, yeah. Unaona room kama hii supu. Ndio haikuwa hii kubwa. Kalikuwa kadogo alafu kameganishwa mara mbili. Aha, yes. So ukiingia na ile mlango tumegawanyishiwa hapa. Unaingia huko. Na huko. Wewe naona unaelewa hii mambo. Nilitoa bibi huko bwana. Naona unaelewa. Na ulienda shule sio kusoma tu. Wewe ni mtu unaelewa. Nilienda nikavuna. Okay. Kilicho kupeleka kule. Baba bro. Tumetulia pale. Hatujatulia, tulikuwa tunatembea. So boys wangu amemasaji, ameitwa na mtoto msupu. Yaani hata kama ni wewe, hauwezi kata. Na mrembo akamwambia alinishokuwa test. Yeah.
akaniambia ameniambia roommate wake hayuko. Hakuna news mzuri kama my roommate is not there. Oh, my roommate ameenda kwao na nikina gofu. Alienda Friday na atakuja Monday. Jukrasi yake ni ya Tuesday. Kuisha. So hata anaweza kuja Tuesday asubuhi. Master G akafurahia. Sasa hapa safari akafurahi. Akafurahi. Mukuchu akafurahi. Sababu hakuna kuenda kino. Na pia hiyo sio ile ilimfurahisha. Ile ilimfurahisha kwa sana. We all know ni kwamba hata lipa fare ya kuenda kino. Now, mimi na mimi on the other side, mimi kwangu ni sure bet. Ile hakuna ati naenda ati kwanza hapa tuanze ati dessert hapana. Najua kinachonipeleka kule. Kweli. Lakini they only stood one thing between me na hiyo. And the goal between Master G na goal yake. Kwa gate kuna masoja walikuwa very stern. KMC kuna kuwaga na security, private security company na polisi. GSU. Na umesema sasa hii ni takriban mida ya saa 9. Saa 9 asubuhi. Saa 9 asubuhi wakati wezi sasa ndio wanaamka. Saa 9 asubuhi sasa. Hakuna utaenda wapi? Hakuna no. Magari. Hiyo story hata wacha ni kumalizia. Hakuna vile utaingia kwa hiyo gate. Wezi wachane na sisi. Kwani umenita hapa juzina story? Wezi mita tu hao majioshua na kuwaga. Majioshua. Sasa jioshua wako pale. Madhe anaitaga jioshua. Jioshua wako pale. Madhe. Sasa unajua unaendaga. Kuna maboys walikuwa mbele yetu. Tumetoka nao the same party. Ni maboys wa staff. Maboys wa matron. Bas. Maboys wa nurse. Wa shule. Wanaishi huko ndani. Kwa hiyo administration bro kenye imewekewa fence. Liz fence yako unaisikia. Kwenye kumewekwa fence. So wako huko ndani. So for them it's very easy kuingia na kutoka. Unlike us. Sisi hii ni hostel ya mademu naingia. So hata madem kuingia past saa 5 ni shida. That's why Sele alienda akaingia. That's why Msupa already yako ndani. Jua wawezi. Aongekana hadi saa 9 na nini. Hawawezi. Jua jamaliza shule, excuse us. Na tume graduate. Wow. Now, kwa maboys tunaweza but hatuna wasi tunajuana. Wasi wote tunajuana either walimaliza ama wako attachment. So unaenda kupata sura mpya. Vijana wa staffers wa staff wako mbele yetu. So tunaona wakienda. Hey, tukasema Master G ni deadly sana akaniambia bro tunaingia na hawa sasa. Jua wako na direct access. Kwa wale makarao kwa wale okay. So tukaenda. Hawa akakubalisha jua anajulikana. Sisi tumewafuata unyonyo tukienda kuingia hivi wako hapa tukienda kuingia hivi kimkono. Wewe acha. Nasema wananiuliza nini? Unajua kuna ile wakati unakuanga hauna hautaki kuumokano kusema kile una juu haitakubalika. Ni nini? Uko nao. Karibu na niuliza. Si uongee vizuri. Uongea poa bana. Nasema tuko na hawa. We! Kujani? Hebu kamu. Niaje madhe yako poa? Nice. Umetoka kujinice? Huyu anasema mko na yeye. Sasa nimeanza kusmile. Hata ile ushafunga safari unaenda. Uko hii. Nasema aya simjui. Aliuliza huyu ni wa wapi? Tegemeo. Yo. Na kutoka hiyo siku nilichukia huyo kijana na roho yangu yote. Na hata wa saa hii nikampata. Hiyo ni roho gani? Kwanza kuuliza ni wa wapi? Na KMC tunajuana si wote. It's like an academy. Mnajuana. Na tunapitananga naye tunasalimiana. Alikutoa. Yaani hiyo time ameniangalia hivi ile wewe ni wa wapi? Oy, sasa nitaenda Kamuru hiyo wakati. Saa 9. Nitaenda Kamuru honestly nimefukuzwa na GSU. Not just GSU. Bro. Yeah. It comes to a time when you must fix your eyes on the prize. Kwisha. Master G anaangalia simu text akiambiwa, "Haki sina roommate." Aye. Lazima tuingie bro. Aye. Rizu ulisema story zako zilikuwa za? Fence. Si kuna fence. Kuna fence. Fence sindiyo hii imezunguka hivi. So hii ni gate. The way your administration broke hiko. Yeah. Hiko hii ni gate. Uh-huh. So fence imesurround hivi. Yeah. Huku ni kuna South Sea. Hii ni Mombasa Road. Huku ni sasa huku ukikuja huku ni South Sea. Yes. So fence hiko hivi. Bas. Gate hapa. Yeah. Si hapa tumefukuziwa? Yeah. Wanasemanga mlango mmoja ukifungwa bas dirisha zingine zimefunguliwa now Misha. Kwa hiyo fence hakuna dirisha. But what can we use? Tumetoka kwa hii gate tukazunguka tukaenda nikaa tunaenda south
But kabla kuinuka kwa ile overpass, hapa kuna fence. Hapa makarao atakuwa mbali sana. Sana. Ukichora hivi, yeah. These are very long distance. Sana. Okay? Yeah. Na sisi, idea yetu, ni tuvuke hivi kwa hostel ziko hapa. So tukisharuka hii fence, mnakuja hapa. Tip, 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 tip. Makarawa kwa hapa. Tunaingilia ile side ya stairs iko kwa barabara ya Mombasa Road. Bas. Wewe unajua hiyo mambo. Wewe. I know. Unajua. Sasa ni tuanze kupanda. My G ni mtu wa masupra. Oh. Viatu zake haziwezi panda fence. Cool kid. Cool kid kuruka wa kino. Mimi nikamwambia acha niruke nicheki vile kuko so nika paraga wall. Kufika pale juu nikaona kuna senyenge. Ai unajua usiku hauoni. Mazee. Kwanza ilikuwa mbaya hiyo ya KMC, ilikuwa ile reza wire. Ni kizungu inanikosea, ilikuwa reza wire. Meja reza. Sasa, mimi nikaruka, nikaipita vizuri, nikaruka. So, jarara niuliza, unajua kwa wall? Ukwe waji? Kwa wall, hausikia ni mbubi vizuri. Ukwe waji? Mkuku poa? Ukwe waji? Poa? Lakini namuambia, chunga kuna mai metoka. Ati unatoka? Kwa hiyo fence kuna mawe haiko imeshika. Nimeambia chunga kuna mawe matoka. Ametoka. Namwambia hapana, mab. By the time namaliza ndio yeye amepanda. Akienda tu kufika hapo juu nikaona torch. Nikiwa huku hii side nyingine nikaona torch. Sure, aki ni ule karao. Nikurudi tena kwa wall. Nikaruka tukatulia. Jaraka nzuri si unasema kuna kama hapa kametoka. Unasikia nimemuona? Sasa ule karao akakuja tukamsikia hapo. Akapiga roundi. Sasa mimi ni mjanja. Nikajua haezi unless ameona kitu, haezi rudi hapa tena. Juu kishapiga hapa, the next time unarudi hapa utakaakaa, utaenda place nyingine. Kweli. So tukapiga timing sababu you must keep your eyes on the prize. Correct. Our prize. Mmewasaji anaangalia simu yake. Anaona haki hii. Haki hana roommate. Kai. Anasema lazima na si unawashika. Mimi na mimi Zeria ameniongojea. Sede na yeye mpaka sasa WhatsApp hiyo wakati ilikuwa imekuja anapiga mandhari, anakuonyesha jinsi kulivyo. Kulivyo. Ndio na wewe ukuja haraka. Leule unatuona tukiwa hapo. Huyu ni jamaa na kanyaga na tochi. Si aende atulie. Sisi hatutaki mambo mingi. Turuke fence. Muende hostel. Twende na kuna mambo mengine. Hiyo tu. Hiyo tu. Sasa. Long story short ndio tukate jamaa wetu akaenda, so mimi na Master G si mimi niruke wa kwanza. Mtindo ni ule par pa ka drop. Master G nilimwambia mawe inatingika pale juu. Alikuja akashikilia ile mawe nga. Akashika ingine nga. Sasa unajua at least ukishikilia moja inaenda na moja iendi. Itafika mahali uachilie ubaki uko sawa. Yeye zake zote zilikuwa zinaenda. Na super Aziz ID anateleza. Sasa na anapanda. Yes, kizi naenda. Anapanda. Sasa akavika juu. Hagu amesikia hata zengenge. Ai. Sasa akaishi. Zengenge imepita hapa. So amejishikilia hivi. Hii naenda. Okay. Hii yenye haiendi imeacha kushikiliwa. Mguu mmoja iko kwa ukuta. Hii ingine sasa ndio anataka awekele ndio apite sengenge ipite hapa. Sasa haikufika huko kuote. Ikiwa hapa akaniuliza hiyo mchoge inatoka. Sababu anasikia ya. Na kuna mtu mwingine nimeacha nyuma. Mjanga inatoka wapi? Hii mjanga inaenda wapi? Nilisikia hiyo swali nikajua hapa kimeumana. Juu hata mimi mjanga naisikia. Inaenda huko na inakuja. Kwa hivyo ni mjanga mingi. Masaji wangu alijishikilia hivi. Namuuliza bro. Bro kabla nijibu nikasema. Mtu wangu alishikwa shingo. Alishikwa shingo na reza. Reza wire. Sasa namuuliza, unajua ni kwa wall. Gai. Na umeinama ndio si create shadows. Bro ni nini? Namwambia bro si kusikiongea ni kama mtu ana. Mimi nikapanda ukuta. Manze kile nilicheki. Gai. Iliniuma. Na kile iliniuma si ati Master G alishikwa. Kile iliniuma ni juu nilikuwa nimempatia tisho yangu mpya. Tisho yangu imeshikanishwa hivi na shingo. Jamaa na hema. Sasa
nimwambia manze tisho yangu. Bro, this idea. Nikaruka, nikakuja huko nyuma, nikakaa hivi nikanyage. Juu amehang. Ameshikilia na. Hey. Ah. Akanikanyaga mgongo. Tukaruka. Yaani mkaruka ndani? Sasa wewe tutarudi wewe hata wewe. Yaani hata karibu mkufe lakini bado. Bado. Unajua unaangalia. Huyu hana roommate. Huyu mwingine ameshapiga mazingara. Mazingara nadhifu kabisa. Hii unaona hii hata kama ni wewe hauwezi kosa. Tunapitia mengi. Sasa masaji wangu mimi siko najua ni serious. Wow. Na mzuko poa. Juu kiangalia ni tisho tu imetonga but hauoni. Sasa zile tulifika kwa room ndio niliona vile yuko. Damu. Huku ameshikwa mpaka tunatoa mavitu. Ameshikwa. Wallahi. Ujue it takes a lot to please a woman. Mimi wachana na mimi. Mimi nilikuwa sure bet. Mtu wangu Master G na hiyo kujitolea yote. Aki alitoka nunge. Alitoka hivyo kabisa kabisa. Ah no. Kwanza sasa aliambiwa nilikuwa nakwambia roommate hayuko. Utalala huko. Na ni sawa hatuna shida. Lakini migairi ya hayo. Migairi ya sasa nilipatana na hiyo sio ngori badili patana naye nikamwambia uko fit juu mimi namjali sana hapa. Yaani mimi niko poa but manzi wa. Wallahi Master G. Ah, uki jana amepitia ndio. Aliambiwa yeye ni kaa bro. Wallahi. Bro. Ati manzi aje. Karibu ni chinjwa na fans mimi bro. Ni bro. My goodness. Aki tunapitia mengi kama wanaume. Master G kama sio kurana kwa sel ana analala nje. Alitoka tu na kumwaga damu. Ogopa Ben. Kipindi sasa where it is going is not healthy. Ah bro. Ah. Wadao. In case mnajiuliza tumekuwa wapi tunapigia mahali panaitwa Lymack Suits. Ni place fit sana. Iko four ways. Iko four ways pale Kiambu Road. Ah. Huku, hakuna fans, itakutoa timing. Utaingia tu kwa gate na utasaidi. Very secure. It's very secure. Kuna gym. Utafry, utafry. Unaweza kama pa staycation. You're right. Iko fully furnished. Ziko bedroom moja na mbili. Na bedroom mbili. Yes. And it's very affordable. Na ama tu Kiambu Road imagine. Ukipita tu total, di total. Di total. Ingia na bora. Lymack Suites. Lymack Suites. Ni place kwa. Alafu kuna rooftop naweza fanyia tu bash. Ndio vitu kama hizo ni nice. Hakuna mahali utakutana na fence. Kabisa. No, nowhere. Nowhere. You have defense. Na nisema hiyo kitu nani? Wacha tuende. Na tusaidia nani haki? Msubscribe na kama mko na kitu. Simu zetu hazina fence. Kwa kitu kuna mzee alikuwa anachekesha juu ya namba yako. Hadi ni 0 7 9 9. Guys, nani yako nayo? Lazima tuipate angalia. Ndio hiyo imewekwa. Kwa hiyo namba. Wameweka namba hapo aki. Namba bwana.